Watu wangu, mara nyingine ni mshaba Marekani. Sasa nyie watu wangu, sababu nyie wote mnataka kukuja Marekani na mtakuja eh, but do you have what it takes kukua Marekani? Unaelewa, inaweza seem like it's all rosy, ni tu maua, but unaweza kuwa huko built. Unaweza kuwa you don't have what it takes kukua Marekani. Na sijasema ati sijasema mtu asikuje, mtu asianze kunimiss kwa hapa. Wewe utaki tukuje? Nyinyi mko huko kwa nini? Nisikia mtu akisema nyinyi mko huko kwa nini simtoke huko mrudi Kenya? Mnashinda mkisa sivyo? Ndio mnasema ati mnashinda mkituambia au tusikuje huko Marekani? Oh, nyinyi mko huko, simchukue mizigo mrudi eh? Eh? So but in all reality it depends on venye unai look at it. Most of those people wanawaambia kuhusu Marekani, some of it is a truth, honestly. Na wenye mnasema warudi Kenya, sometimes unaweza ingia rabbit hole and you just get deep into it, okay? So ni kama, and it's very difficult kutoka. Ni kama venye unaonanga, si unaonanga wale wase wanakuanga wamefanywa nini? Wamedanganyiliwa na maprofets eh? Wanawapelekea pesa, wanaenda wanawasab, wanawaita papa, sijui mama, sijui nini, mishara yao yote wanawapelekea, yani wana kuenslave, they get deep into your cult and it's difficult for them kutoka, okay? So looking from outside is very easy for you where kusema, oh, sijitoe hapo, so utoke hiyo situation, but maybe ukakwa hiyo situation, you might be difficult for you kutoka. Because think about it, yes, mtu amekam, amengengana, then ameanza kuonaona venye maisha iko Marekani. By the time, una realize, because what happens na... Nimecheka huo mtu venye ameka tunini kwa Prius yake. Najua umeona. Ukuna hatu wanafikiri anga gari zao ni ndege zita fly. So, but unajua, by the time ana realize, because Marekani, once umeland, uta realize, like the whole life is like a scam, okay? Na mtu asianze kusema, oh, wewe hauko grateful, si uko Marekani, tunataka kuwa hiyo scam. Ni, that's the reality, okay? It's a blessing kwa Marekani, okay? Na mimi we encourage wasem kujeni, but in all reality, everybody has their way, wakona lens zao zenye wanaonanga Marekani. Lens zangu ni tofauti na lens za watu wengi. Experience zangu ni very tofauti na watu wengi. Kuna watu walikama wakapata kila kitu on a silver platter, the advice will be different. Kuna watu walikuja na green card, kuna watu walikuja na nini za kuoa, watu walikuja na vitu mingi, so the experience is very different. So sio kama ati zote zitafanana. Kuna watu wengi pia wame struggle. The experience is different. Kuna mtu hata ukimuuliza, oh, nazaje kuja Marekani, they have no clue. Sababu maybe walikuja na green card and they don't know much about it. Hata kuna mtu ukimuuliza ni aje, unajua something, they don't know anything, isipokuwa kwenda church na kufanya kazi Marekani, maybe kwenda to restaurant. You start asking them vitu za huku za Marekani, they don't know anything. So kila mtu experience iko tofauti. So, but once umekaa Marekani ndio una realize it's a whole, na kama uliwachile video inaitwa American Trap House, enda usikize. Once umekaa ndio una realize it's like a whole trap, okay? So hao watu wanawaambia, if you're doing good in Kenya, if you get an opportunity, okay, go ahead and try hizo visa, green card and all that, go ahead and do it, okay? Ukipata visa we kuja. But hao watu wanawaambia
if you're doing very good in Kenya, where and unaona in the next 5 years, if you keep doing what you're doing, you'll still be good, then they are making sense wakikuambia hivyo. It's not like they are not coming from a place of jealousy. Yes, I understand kuna tu, they don't want wengine wakuje Marekani, which is not, it's their own mindset, okay, na wezi change hiyo. But at the same time, kuna tu, they are looking at it from a perspective of like a somebody mwenye amepitia vitu, and they are telling you from a place of just caring, and in terms of being concerned, kuona you are really doing good. And it's not what you think is gonna be in Marekani, because to say you're a CEO or somebody in a big company and you're running things, you're making all this money, in short, think about it this way. Why don't you think members of parliament ama those wealthy people, look at all what wako wealthy even in your village, why do you think most of them hawakujangi Marekani kukasi, they will be able to get a visa? Mbona hawakujangi, mbona watu wealthy watoto wao wanakujanga wanasomea Marekani then they go back? Jiulize hiyo, just ask, be asking yourself maswali zingine, and you will get to see there is a reason. So if you're really doing in Kenya good, na mtu anakuambia, you know what, kama unadupoa Kenya, just ka uko. It's really coming from a place, it's not a place of jealousy, it's a place of, yani ku advise, hata kama mtu hawezi ni advise. It's coming from a good place, sababu anakuonyesha. Mazee, utatoka hiyo life yako ya Kenya mzuri, and you're gonna be so disappointed. Even though you will make it, even though uta make it Marekani, but to get to your level ulikuwa Kenya, you'll be so disappointed, because kama you are used to being a manager Kenya and you are used to be the big boss, I'm very sorry, it's not gonna happen Marekani at instantly. You know, auta switch from being a manager, CEO, boss, then umeland Marekani, then you expect you're gonna be that. And if you're gonna be that, itakuchukua a little bit, kidogo kidogo. Sababu unaona kama umekuja na visitor visa, hauko allowed kufanya kazi. So you expect you're gonna be hired in a big company? How? Okay? The first thing wamekuwekea barrier ni hiyo ya kazi. Wanasema wanaangalia haukubalishwi kufanya kazi bila authorization. Now you see, so now you have to take zile jobs ziko. Jobs gani zitapatikana hiyo level? Kujificha ficha, probably housekeeping, probably CNA, probably to kazi funny funny. So do you see how your life will drastically change? Then you're doing good in Kenya, unalipwa pesa poa. Now you have completely done a 360. The housing cost is going to be different. Kupata pesa might not be easier venye ulikuwa unafikiria, because even if naambianga your life will change ukifika Marekani, you have to go work, because the problem with nowadays society is watu, you don't consider the journey. You don't consider the journey, unaona do results, but the journey is can be tough for a lot of people, especially kama uko built kuwa tough. Auko resilient, the journey can be very tough, Marekani. So a lot of people mnaona the results, but you don't see the journey ya kufika mali. You have to go to work ndio upate hizo pesa. Ukikuja Marekani ukose kuenda kazi, you are not getting that money hata ukiwa Marekani. Yes, kuna wazungu wengi huku wako inje, wanaishingi inje, na wafanyangi kazi ama wawezi pata kazi. So you think they are better off kukuliko? No, you actually better off. Marekani, if you're not making income, you are really even worse off than mtaani. Sababu huku mtaani unaweza kaa nje na kaweza ka warm up. Huku kaweza ka warm up and you'll be good. Si mnaonanga street boys they're living wanajifunika hapo na blanket and they continue doing okay. Huku wacha joto ikupate nje itakutandika.
baridi nayo itakunyorosha. Baridi itakunyorosha wewe. Aha. So you have to work for it. So hao watu wakikuambia hivyo, if you're doing good, is not coming from a place of jealousy. So bado niko anasema, je, unataka kukuja Marekani, uko built? Are you built for this place? Na utajuaje kama umekuwa sheltered mtaani? Eh, wewe ni baby girl, umezoea, wewe ni baby girl, umezoea kuitisha bundles ni buye lunch, yani hata ujui, yani kazi sio, ujui kazi ni nini. Wewe ni unajua wewe ni baby girl, ni kuitisha. Okay, you are probably not built for America. You are really not built for America, because kama ujai work hard mahali, it will be very tough. Itakuwa ngumu sana, cause umezoea kupewa. Now you try and mtu anakuambia ufanye kazi. Ujai kaa kazi mahali for 5-8 hours mtaani. Maybe hata ujai lima. Hakuna kitu umefanya mtaani imekuchallenge except nitumie nibaie hii. Spoiliwa, not that it's bad kufanyiwa hizo vitu. Usianze kuniambia oh, kwa nini unataka tufanye nini, but hauna hiyo ethic, hauna hiyo discipline ya to work for something. You probably hauko built for Marekani, because what's gonna happen, utakuja Marekani and you gonna expect kutakuwa na men watakita for you evil, ati you ask them for this, you ask them for that, wanakupea. Unfortunately, there is not gonna be men watakupea vitu. You have to work for everything huko. Uliza wale wanawake wako huko wa Kenya. Hakuna mtu anakulipia rent. Ain't nobody paying you rent. Hakuna mtu anakulipia simu. Okay? Hakuna boyfriend hapa anakusponsor mambo mingi hapa tushindange ukiendanga to lunch hapa. Very expensive dates and dinners. It's not gonna happen. Huku Americans, they are not like that. Now, utaona hata wanawake wa huku, they don't really depend on men. There is nowhere. Ati uone wanawake wa huku wakidepend. Everybody anachapa kazi, anapata pesa zake. Na ukitaka unapata na mtu wako na pesa. And yao, sometimes, utapata hata Americans wana split. Wakienda kukula mahali. Wana split hiyo tab. So, it's gonna be very tough for you, because expectations zako zitakuwa so high and you'll be so disappointed ati hakuna men wako willing to cater for you. Okay? That's so you might not be built for America, and it might be very tough for you to adjust knowing that there is nobody you can tell, send me some money. Na ukianza kuambia watu hivyo, it's gonna be just a few months before everybody else amesarekana na story zako, because now you become a liability. So you might not be built for America. Ule mwingine ni ikikuja ni saidi ya machali, msianze kusema oh, una mshamba kwani unakuwa na shida, unaingilia wanawake. Kama ule mtu taongea. So kama wewe ni chali na hata uja work for something, umezoea ku scam. Umezoea ma deals. Umezoea kupiga wasengeta. You might not be, because hizo tabia zinaweza kufuata Marekani. Huko hautakuja kuscam watu. Itakachap na wewe very quick. Na utakuwa ndege ukirudi mtaani, ama watakuwa wamekuweka kwa system yao. Ukacha very quick. Na msikuchukue ile fantasy mnaonanga watu Marekani huko wanaingia na bunduki kwa duka, wanaiba masimu, ama wanaiba hostel. Yeah, usione hiyo, it's all roses. Hao watu wengine wao wakishikwa wanapewa miaka mingi sana huku. So usidhani ati utakuja hivyo. Utaweza kuscam watu huku. Na hata ukijaribu hauta get far. Watakachap na wewe. Okay? So kama umezoea wewe, maybe unapiga wasengeta, maybe unawascam. Yani wewe ujaijua kupata kitu yako honestly. Okay? And I understand kuna hizo situation venye maisha iko Kenya, but if you have never
ujai wakia kitu yako hard sababu kuscam ama piga wasenge hata hiyo sio kuwaka hard, okay? Hiyo ni the shortcut, the easy way. Kama ujai fanya the hard work na unaona pesa zangu nimefanyia kazi, maybe umeuza mama samosa huko ama umelikuwa makanga ama umelima shamba ama umechimba choo, it's gonna be hard for you. You might not be built for Marekani sababu hizo tabia zitakuwa ziko in your brain. Kuibia mse ama kusika mse ama kupiga ngeta, hizo ni tabia probably you might not get away from, okay? So it might be tough for you to adjust because you unajua kupata vitu rahisi very quick, na Marekani hakuna kitu kama hiyo unapata very quick. Gani hiyo ebu ni show? Sababu kama ni kazi you need to be there for 8 ama 12 hours ndio upate pesa. That's not quick. Piga msee ngeta si ni a few seconds hapa, ama kusika msee si ni a few seconds hapo. Now you have to be disciplined 8 hours or 12 hours to get the same money. So you might not be billed for Marekani, and I understand watu change njia zao, but it's very tough. It's gonna be very tough, and the system huku ita kukapcha na itakuwa ni hivyo. So hao sio unaweza kuwa huko build from tiny for Marekani. The other one, kama wewe ni mse, not that is a bad thing, okay? Kama wewe ni mse unajua wewe hujaweza kujifanyia kitu, maybe wewe ni mama's boy ama wewe ni mama's boy ama daddy's girl, hao ndio maisha itawakaukia Marekani. You might not be built for Marekani kama kwanza wewe ni mama's boy. Mama's boy unajua utaitisha mama yako kila kitu. Mom ndiye anafanyanga everything. Mom ndiye ana shop, mom ndiye ananipatia pocket money ya girlfriend. Yeah. Hata haujai jaribu kufanya kakazi alisi upate pesa. Mom has the one been taken care of. Now you might not be built for America, but you can be buildable for America if wewe ni mama's boy na mama yako ako willing, ako bado na mapesa. That means anaweza kusupport pia ukiwa Marekani. So that can work. Na wewe ukiwa daddy's girl na baba yako anaweza kusupport kila kitu, akulipia mpaka rent. Sababu kuna watu ni mama's boys wenye wako huku na walikuja na wazazi wao wanawalipia rent. Kuna mavijana fulani hapo hiyo time nimekuja Marekani, wazazi wao wanawabaia gari, wanawasupport, so you will be good. But kama we ni mama's boy but they are only able kukutake care of you ukiwa mtaani, and cause unajua sasa nao Marekani itakuwa different. Sababu hata kawe ni mama's boy na mama yako maybe amekuchukulia ka apartment anakulipianga, ama wewe ni daddy's girl, probably is not expensive, maybe ni ka bed sitter, maybe ni 10-20k. Now Marekani, now a one bedroom you're looking at over 100k kwenda huko juu. So unaona kama wewe ni mama's boy, ai mama yako anaweza lemewa ku, na unaona hiyo ni rent peke yake. What if tena ufanyi kazi? Okay, then I have kukunulianga mpaka chakula. Now it's becoming so expensive. Mama's boy, ama daddy's girl, it's becoming so expensive for mom and dad. You have to kukuja back to Kenya. Ama kwa itabidi umetafuta kazi. Na sasa wewe, you are like, how do I work, mom? Mom, itabanyanya kazi sasa. Ukuna nitasa, kwanini ulilisa? So, it might be difficult for you. You might not be built for America unless unakuja na mama yako. Maybe mnaweza kuwa maybe mnakuja na yeye, ama uko na, ama ako na hizo pesa za kukusupport. So wewe you're better off ukiwa mtaani. If kwanza unachukia kazi, you can't work. Always fanya kazi. Wewe na kazi you're allergic. Unasikia kazi unaanza kuwa mgonjwa sababu bona, I understand why. Kama mama yako atakupa hiyo pesa unaanu kufanya kazi, mbona ujisumbue kwenda na kazi? So si ati si understand watu wasianze kusema, oh ya kwani uko na hivyo, oh kwani wewe wewe isi kwa mama's boy. So but I understand
But then again, unaona hiyo imekuzoesha tabia fulani. Ni kama venye unaonanga watu wakidivorce, the reason wanawake upewa kama alimony. Sababu, huu mwanamke alikuwa amezoea certain lifestyle. And now you want to tell her ati now she has to downgrade your lifestyle. So wewe utakuwa kama ukikuja Marekani lazima mzazi ni kama anakupea alimony. Nikama mzazi akupea alimony because you are not used to that lifestyle. So nikama mzazi anakupea alimony. Eh, sababu you'll be downgrading. So but yeah, so wewe inaweza kuwa normal, you might not be built for America. Also, wale watu if you are very close to your family, okay? Not ati kila mtu yuko close to their family, but kuna ile extreme dependency. Okay? Meaning that you're so dependent on you, everything has been done for you. Okay? You're so dependent on the family, and not at in a bad way. It's like you are so very family oriented. Na sisemi in a bad way. Kumaanisha, you can't really be away from your people. Okay? Distance inaweza kusumbua. You might not be built for America because utataka kurudi kwa mzazi. Utaweza kuwa away from mzazi, then how you gonna be able to survive? Sababu naona kama wengine wenye mnakuja na visitor visa, then what if kuwa na mzazi might take you a long time. Unaelewa, it might crush you. Okay? Also, this can also go to the wazazi. Kama wewe ni unapenda watoto wako, and you really na bwana yako, and awezi hata long distance. By the way, wale watu mnasemanga awezi fanya long distance. Opportunity yako, buni jibu, opportunity yako kuja Marekani kikuja, are you gonna say not to long distance? Because now, you see, kama wewe ni hivyo, now you leaving watoto wako mtaani, it's gonna be very difficult for you. Sababu now you don't know when utawaona. Na kuna kitu itakukula kama hiyo. Na tuliongea hivi, there are so many women wako huku Marekani wanalianga every day. Sababu hakuna paperwork. Na waliacha watoto wao wakiwa wa young. They have been talking now watoto kwa video call. Au watoto wamegrow literally kwa phone call. Au watoto washakuwa wakubwa kabisa. So the parents wamefika stage na watoto wanaambia, you know what mom ama dad, miizi my iPhone ama my iPad unatutumia ni za nini, sikuje utuone. So now you can imagine how hard it is for our watoto ama our wazazi. Unaona hii train inapitanga hapo juu, iko juu. Within the city ina make transportation very nice. Okay, so it might be very hard for you, sababu now you there's nothing you can do. Ujui venye paperwork yako itaiva Marekani, and time is flying because time ina flying sana Marekani. So you might not be built for America. Okay, because jiulize, kama huyo ana provide ya watoto, but wamefika stage they are like, you know what, hizi mavitu natutumia ni za nini, tunataka kukuona. So unaona hii inaweza kucrash wewe, sababu you're like, haoni nina work hard, but at the same time they are right. So inaweza kuua kimoyo moyo. So you might not be built for Marekani, kama unaona hiyo itaku affect na watoto, especially tutoro tudogo. Yeah, it will be hard for you or for them. So wewe unaweza kuwa uko build Marekani. So your best bet when you maybe ujaribingi green card, such that when ukishinda now you can, unaweza come na watoi. So ao jiulize, uko build for America. Uko build for America. Na tuliongea pia kama you are affected by extreme weathers,
kama joto sana inaku affect ama baridi inaku affecting sana, you might not be built for America because it gets cold ama too hot, but you might be unaweza kuwa maybe una affect wangu na baridi kuliko joto ama una affect na joto kuliko baridi. So wewe your best bet sasa ni maybe move to a state with the comparable weather. That can at least help you, okay? So hiyo inaweza at least compute. Lakini kama wewe ni ukistep out, any type of weather outside kwenye umezaliwa, it really affects you. Yeah, unaweza kuwa uko built for America because the weather here can be extreme. But it depends on where you go and which state. Kama huku Seattle, the weather is really nice. Isipokuwa ni ile kunyesha-nyesha, the weather is not so bad. But sasa huku kuna miti mingi, so utapata watu wengi wanakuangana tu allergy. Jua hiyo, when a place is wet, alafu, kuna nyesha-nyesha, kuna hizo mamoles and all that. So, to allergy nini, but you'll be okay. So, there are so many things zinaweza kuonyesha huko build for Marekani. Also, if you already progressed, you know, elewa, your family, you're okay, you're married and all that, and one of you ndio anaweza kukam, you might not be built for here kama unapenda family, because that can really put a strain on your family. For some people, I would say, kama unavalue your marriage, your marriage, your family time, all that thing, making memories, America, you might not be built for America, sababu, there is gonna be a lot of challenges. Hautaenda kwa games za watoto, hamtakuwa na bibi yako every night. You might, unaweza kuja maybe ukuwe truck driver, and unaona bibi yako after 2-3 weeks. Eh? Maybe unaweza kuwa bibi yako anataka kukuona every day, they can't. So, you might not, it might destroy your family. Na niliwaambia divorce rate ya Kenya ya huku iko high every other day. Hata kuna jamaa flying kwa naongea naye the other day, pia yeye ana divorceiwa. Okay? And a lot of women not too long ago, aniambia they are going through a divorce. So the place can be challenging for you and it can break your family. So if you think you have a good wife or a good husband and you're doing okay? Maybe mejenga kanyumba, you own the house, mkona ka land, and mkona tukazi na tu investment, and your family is doing good, na watoto wanaenda, wanasoma vizuri, you might not be built for America because that will mean destroying all that yenye umejenga, now you're starting from scratch. And by the time unaanza kusumbuana hapa, maybe bibi ameenda, amefanya kazi sana, ama asha kuwa na boyfriend uko kazini, then you see your whole family destroyed. Watu wengi, they regret kukuja Marekani because they had a happy family, a good wife, a good husband, and their kids. But now, hiyo separation yote, they came here, watoto wakachukua American ways, wakaanza kuwa vichwa ngumu, wengine wakaingilia madawa, wengine wakaingilia magangs, wengine wakaanza, yani vichwa ngumu kabisa, bibi na yeye akaanza kuambiwa venye ni akaanza kuwa na majamaa wengi, akaanza kupata boyfriend kazini, bwana na yeye akaona wasichana wengi, akaanza, and that family is all gone. Because think about it, most families were doing good in Kenya, but ile time wamekuja Marekani, they are no longer together. So what can you say? We can say maybe they were not built for America. So we may destroy those families because if they were doing good, and how comes Walia China is the place? So those ones, you're willing to protect your family or your kids, you might not be built for America. Also, even though opportunity can present, it's okay to come. But kuna watu wengine, if you have very young kids, and is gonna kama venye tumeongea, is gonna strain you in terms of by the way, that's another point. Najua it can be najua yengine mtaanza kuingisha my feelings.
kama uko na watoto moja au wili watatu, okay, na unajua you are the single parent, you might not be built for America unless wewe you are most resilient. Ati wewe, okay, wewe you have been handling your business, okay. Well, if you are a newly single mother, okay, let's be honest, if you are a newly single mother, umekuwa na child na mzee wako, you've been sheltered, he has taken care of business and everything, and mkona tutoto tudogo, maybe less than 10 years old, tutatu, tunne, and maybe umekosana, but umepata opportunity ya kukuja Marekani, you might not be built for America, because you are not probably tough enough. Alafu unajua ukikuja Marekani, it's gonna be you wanaangalia, taking care of yourself. There is a big difference between mwenye amekuja huku ameoana na amekuwa single mother kwa sababu amekosania na bwana yake huku. Sababu she has already seen the ropes, amejua kufanya kazi, anajua kwa independent flani. Lakini wewe straight from Kenya, let's say ume win green card and you're deciding kukuja na watoto kama watatu, you might not be built for America that time, because unless you have help, you're gonna have to toughen up, okay? Na si ati nina discourage mtu, but ninaambia ukweli, when you listen to zile points ninasema, take them as not ati mimi sikatazi mtu kukuja Marekani. In fact, I encourage all of you, ada ukikuja with your whole family, kujeni, look for ways ya kukuja. But I have to also tell you the truth of what happens on the ground, so that you're not like, well, I wish mtu aliniambia, ama hata kama mtu alikuambia na ukaget that information, you'll be like, damn, this is everything he said, I have to toughen up now. Okay, so because you see, ukikuja na watoto watatu and you're the only breadwinner, na una anybody else, especially kama una any relatives Marekani, you don't have anybody else. We have talked about that. It's gonna be very tough ukiwa peke yako. Hata a single father amewin green card, amekuja na watoto wake, it's gonna be very tough, unless maybe akuja apate bibi haraka sana. Sababu wa watoto, you see, if you are the only breadwinner, you need to go to work ndo wa provide. Okay, when you go to work, hawa watoto wengine, depending on age, hawezi wacha kwa nyumba peke yao. So what is going to happen? You need to pay somebody to babysit now. Daycare is very expensive. Kama uwezi fanya daycare, maybe unaweza tafuta wa Kenya wa kuangalile watoto. Unadhani watakuangalile for free? Okay, you need to pay rent. Yani all eyes on you. Wewe ndiyo mami this, mami that, mami this, mami that. Utashikwa na azimu. Ebu angela hela zingo balazo wako huku. Wachana na wale wame make it. Ongea na wale, they are just newer ones. They have no clue life imewanyorosha. Na si ati I'm making fun of the situation. I'm just telling you how life is. Imewanyorosha sana. Sababu everything is you. Na sio kama Kenya kwenye unaweza pelekea wazazi watoto huko ucha waambia, deal with them, utakuwa natuma pesa. Now here you are being looked upon, ulipe nyumba, ufanye kazi, so ile mshahara unaan yote probably itaisha. You probably by the time you are able to kupata kakitu hapa, hata unaweza enda ka date hivi, ni saa zile watoto, yani they are able to kutoachwa nyumbani peke yao. So kama uko na watoto very very young, kidogo 5 6 7 year olds, you might not be built for America, but if you get a green card in that situation, what you can do ukipata green card saa hiyo, maybe you might watch a home kama uko na wazazi, then ukuje you just lay there the ground for them, because now you'll be able to work without any ato. I need to go to pick up mtoto shule, I need kumpeleka hapa, I need kuenda game, I need kumbrush kwa hospitali. Now you'll be able to work and you set the proper foundation for them. Hata wakikam, you'll be good. So
It's very good. Is very good kualeye your foundation. Otherwise, you decide kubebana now, kama uko na watoto saba, good luck to you. Nyinyi continue trying, but to summarize is, you have to be very resilient. Kama uko resilient, wewe ni hardworking, wewe ni, hata ukiwa lazy is okay, there are so many ways you still make money. But if you are resilient, uki face challenges, you keep striving on, wesi yo mtu waku give up, and you are ready to take on any stressor na uzihando, you are good. You are good. Kama any hustler, yani na unajua you have to really work hard. But the time is you are resilient. Then you will build for Marekani. You'll be able to maneuver life. Hata uki lose job and lose everything, you still wake up and do it all over again. Okay? Watu wangu. Yeah. Are you getting any shop in Marekani? Hey.